asifiwe. Aha, sasa nawasikia vizuri. Habari za leo? Salama, nimesikia kwa ushindi pia, natumaini mnaendelea vyema. Jumapili iliyopita tuliongea kidogo na nafikiri baada ya pili kwa undani sana kuhusu maono, na tukasema maono sio lile neno ambalo tunalitamka sana kiroho, maono ambayo ameonyeshwa nabii au mtumishi wa Mungu, au maono ambayo umeonyeshwa kama ndoto. Tukasema kwamba maono ni uwezo wa kufikiri na kupanga baadaye yako kwa kufikiria, au Kiingereza niseme kwa kuimagine, kwa hekima, au kutengeneza taswira unayoitaka ya baadaye. Na maono tukasema kwamba ni kuona kusudi kuu la Mungu katika maisha yako. Kama unaweza kupigia mstari kuona, tutabaki sana leo kwenye kuona. Mwambie mwenzako kuona. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 22. Mkimpatia Gideon microphone nitashukuru sana. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 22 mpaka 23, neno la Mungu linasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa kamili, mwili wako wote utakuwa na nuru. Mstari wa 23 anasema, lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Anasema taa ya mwili ni jicho. Ameweka katika, Yesu alikuwa akizungumzia kuhusu utoaji. Sisi tunazungumzia kuhusu maono. Yesu alikuwa akisema kuhusu yale mambo tunayoyakazia katika kuyaona. Unapokaza kuyaangalia mambo ya mwilini, utayaona mambo ya mwilini. Unapokaza kuyaangalia mambo ya rohoni, utayaona mambo ya roho, na sio kuyaona tu, utayatarajia katika maisha yako. Macho yetu ya asili mara nyingi yanatuonyesha vikwazo, lakini macho ya rohoni yanatuonyesha upenyo. Macho ya mwilini mara nyingi yanatuonyesha vikwazo, lakini macho yetu ya rohoni yanatuonyesha upenyo. Tunaanzaje kupata maono ya maisha yetu? Natumaini umelipata tafsiri ya maono. Sitaki tuondoke na maono kwa maana ya ndoto, lakini kwa kadiri tunavyokwenda, ninaamini Mungu atakufunulia na utaelewa kile Roho wa Mungu alichotaka ukielewe. Maono katika maisha yetu yanaanza na wito wa kimungu. Maono katika maisha yetu yanaanza na wito wa kimungu, na wito wa kimungu ni wokovu. Pale tunapookolewa tayari tunabadilishwa asili ya mwili na tunaanza kutembea katika asili ya roho. Kwa hiyo maana yake maono kwa maana ya mipango yetu ya maisha inabadilika. Sasa tunaanza kujipanga zaidi kiroho kwanza, then tunatekeleza katika mwili. Tunaporudi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza, nitasoma Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza sehemu ndogo tu, na Yeremia 33 mstari wa 3. Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza, Mungu anamuita Ibrahim, anamwambia, Bwana akamwambia Abraham, anasema, ondoka katika nchi yako, wache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayo kuonyesha. Hiyo ni Mwanzo 12 mstari wa kwanza. And then Yeremia 33 mstari wa 3 tunaifahamu sana, anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Tunaona mambo mawili yanafanana. Mungu anamwambia Abraham, ondoka katika nchi yako. And then kwa sababu ya agizo la Mungu, unapoondoka, then Mungu anamwambia kitu kitakachotokea baada ya kutii kuondoka. Anasema uende katika nchi nitakayo kuonyesha. Kwa hiyo Ibrahim aone nchi ya ahadi, inabidi aondoke kutoka pale aliko. Maanake kuna hatua inabidi uichukue ili Mungu akuonyeshe kule anakokupeleka. And then anasema, niite nami nitakuitikia.
Alafu anasema nami nitakuonyesha. Ili Mungu akuonyeshe pia inabidi umuite. Kwa hiyo tunaona maono yanaanza kwenye maombi na maono yanaanza kwenye utii. Anasema ukiondoka nitakuonyesha nchi. Anasema ukiniita nitakuonyesha mambo makubwa. Pointi yetu ya kwanza siku ya leo natoka katika Mithali 23 mstari wa 7. Inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23 mstari wa 7. Pointi ya kwanza kama unaandika siku ya leo, maono yanaumba hatima yako. Maono yanaumba hatima yako. Na hapo ukiandika pointi ya pili, maono yanaumba uhalisia wa kimungu katika maisha yako. Maono yanaumba uhalisia wa kimungu katika maisha yako. Yohana mlango wa 5 mstari wa 1 mpaka wa 9, tutakaa hapa zaidi leo. Yohana mlango wa 5, ni Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 1 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethesda. Nalo lilikuwa na matao 5. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutubuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali ya siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Nitasubiri kwanza hapo kabla sijaendelea. Yesu anamwambia, wataka kuwa mzima. Yule mgonjwa anamjibu kwamba mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Napenda hii event inaanza na Yesu ikiwa siku ya sherehe ya Wayahudi, na mimi ilikuwa siku ya Sabato. Anaingia Yerusalemu kwenye bwawa tunapewa jina lake Bethesda. Lakini mstari wa 3 umenifanya ni muombe Roho Mtakatifu, leo nitasema nini kwa watu wa Mungu. Anasema ndani ya hayo matao 5, sehemu 5 za hilo bwawa, neno la Mungu linasema jamii kubwa. Kwenye Kiingereza natuambia multitude, kwa maana nyepesi ya Kiswahili, umati mkubwa wa wagonjwa ulikuwa umelala. And then ikatupa categories 3. Kulikuwa na vipofu, kulikuwa na viwete, and then kulikuwa na waliopooza. Nikajiuliza, kama walikuwa watu wengi namna hii, na tunaambiwa neno la Mungu linasema yeye Mungu hana upendeleo, ni kwa nini alikwenda kwa mtu mmoja peke yake akamuuliza swali, je, unataka kuwa mzima?
Ninaamini kabisa kila mtu angetaka Yesu amponye ile siku. Ninaamini kabisa wote wangeulizwa, je, unataka Yesu akuguse leo? Kila mtu angesema mimi mmoja wapo nataka kupona. Lakini Yesu anakusudi kutuonyesha kwa nini ni yule mmoja alimfuata ile siku. Na ni kwa nini tumeandikiwa kulikuwa na wagonjwa wengi wa aina tatu, vipofu, viwete na waliopooza, lakini Yesu akamchagua mmoja. Anamuuliza, unataka kuwa mzima? Na huyu tunaambiwa yeye alikuwa mgonjwa. Biblia hatuambii alikuwa mgonjwa wa aina gani, hatuambii alikuwa kiwete, haituambii alikuwa kipofu au alikuwa amepooza, lakini tunaambiwa alikuwa ni mgonjwa. And then Yesu kwa rehema na neema yake na hekima yake anamfuata huyu mtu mmoja. Na nimesema hapa Hope City mara nyingi sana, chochote tunachoandikiwa kwenye neno la Mungu kina sababu. Hakuna kitu kinaandikwa kwenye Biblia hivyo hivyo. Na mara nyingine tunakosa kujua Mungu anasema nini na sisi kwa sababu tunavyovisoma tunavichukulia kama tulivyovisoma. Hatuhangaiki kumuuliza Roho Mtakatifu, hivi kwa nini Yesu alimgusa huyu peke yake? Na tunajua Yesu ana upendeleo. Yesu alijua shida ya huyu mtu. Shida yake ilikuwa tofauti na shida ya kila mwingine aliyekuwa pale. Alikuwa na shida kubwa sana ambayo nikikwambia utashangaa. Shida yake inaitwa kisingizio. Maono yatakufanya ushinde visingizio. Anakwenda kwa huyu mtu, anamuuliza swali, unataka kuwa mzima? Ni swali gumu lakini ni swali jepesi. Yesu anapotuuliza maswali, tumesikia sana, hatuulizi kwa sababu hajui. Anataka sisi tufahamu shida yetu ni nini. Si kwamba yeye hajui kwa nini anakuuliza. Ile unajua ukijisikia unaongea unajua una nini Unapojisikia unaongea. Kuna wakati unaongea unasema leo hiki kitu unasema nimeongea sio vizuri. Afu unauliza rafiki zako, hivi nimeongea vibaya sana? Wanakuambia umeongea vibaya. Sikujua. Ukijisikia unajua wewe ni nani. So anamuuliza, unataka kuwa mzima? Huyu bwana anakuja na excuses zake tatu. Anamwambia Yesu, ya kwanza, niko mwenyewe. Unataka kuwa mzima? No. Kiingereza imesema no sir. Niko peke yangu. Sina mtu wa kuniingiza kwenye bwawa. Unataka kuwa mzima? Hata ningepata mtu wa kuniingiza, kila nikitaka kuingia nachelewa. Kwa maana nyingine, wale wanaokuja kumchukua wanachelewaga. Sina mtu, niko mwenyewe, na wakija wanachelewa. Unataka kuwa mzima? Ndilo swali. Unajua saa nyingine una shida ambayo unafikiri unayo sio shida. Shida ulionao ni kile ulichokikumbatia. Na alichokikumbatia huyu kilikuwa ni kisingizio. Ngoja nikuonyeshe kwa nini kilikuwa ni kisingizio. Tunapokwenda kwenye mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi. Yesu akamwambia, kama unaweza kuniwekea mstari wa 8 nitashukuru sana. Yesu akamwambia, tunaweza tukasoma sehemu iliyobaki. Simama, jitwike godoro lako uende. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Alafu mstari wa 9 hebu tuwekee unasemaje? Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake, akaenda, nayo ilikuwa siku ya Sabato. Kitu kingine ambacho kimenishangaza, mara zote Yesu kabla hajamponya mtu huwa anamwambia nenda na usitende dhambi. Si ndio Kwa hiyo inatuonyesha kabisa huyu mtu hakuwa mwenye dhambi, huyu mtu alikuwa muamini. Ninaamini kabisa Yesu alikuwa akideal na ile shida ambayo huyu mtu alikuwa ameikumbatia. Shida yake si tu kwamba alikuwa ni mgonjwa, shida yake ilikuwa ni vile alivyokuwa akijiona. Na kwa nini alikuwa akijiona vile? Alikuwa akijiona vile kwa sababu alikuwa amekaa sehemu ambayo
ina watu wenye shida za kweli. Ina vipofu, ina viziwi, na ina waliopooza. Kwa sababu alikuwa amekaa kwenye crowd ya watu waliopooza, watu viziwi, watu wasiojiweza, na yeye akajiona kwamba siwezi. Ninasema hivyo kwa sababu kitu kingine amesema hivi, ngoja nikuonyeshe kitu cha pili alichokisema. Anamwambia Yesu kwamba mstari wa 7 akamwambia, sina mtu wa kunitia kwenye bwawa maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi. Anasema ila wakati ninapofanyeje? Kwa hiyo na maana alikuwa na uwezo fulani wa kujisogeza kwenye asema niwekewe. Yule mgonjwa akamwambia Bwana, sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi. Anakujaje mwenyewe? Kanisa, anakujaje mwenyewe? Anakujaje mwenyewe? Hajasema ninapobebwa, anasema ninapokuja mimi. Kwa hiyo maana kuna kauwezo alikuwa nacho cha kujipeleka kwenye bwawa, lakini hakutumia. Kwa hiyo Yesu anachomwambia sasa, simama, jitwike godoro lako. Akumwambia uwe mzima, alimwambia simama. Yaani maana yake kile ambacho ulikataa kukifanya sasa kifanye. Sio ulichokuwa ukiwezi, ulichokataa kukifanya sasa kifanye. Na ninashangaa yule bwana akasimama. Biblia inasema hakushikwa mkono kama ule kipofu Petro katika mlango katika Matendo ya Mitume, katika mlango mzuri walimshika mikono kumsaidia yule kiwete. Huyu alisimama mwenyewe. Kwa shida yake haikuwa shida aliyoifikiri, ilikuwa shida aliyoikumbatia. Ilikuwa ni vile alivyojiona pale alipo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Nimeirudia mara nyingi sana, nikasema kwa hekima yake Yesu amemchagua mtu mmoja katika sehemu ambayo tunaambiwa kuna umati wa watu. Na wale watu wanakuwa describe katika makundi matatu. Lakini Yesu anaenda kumgusa mtu ambaye anasema sina mtu wa kunibeba, lakini katika description yake anasema ninapokuja mimi. Maana yake mtu wa kunibeba ilikuwa ni kisingizio kwamba yeye mwenyewe angeweza kujisogeza. Siku ya kwanza angejisogeza watu wa 10 mpaka angefika kwenye kona pale. Kwa hiyo kuna siku ambayo ingefika maji yanatibuliwa, angekuwa ameshafika kwenye wapi? Kanisani. Tupo kanisani. Tumesoma Biblia wote. Niwekee ule mstari mara moja tena. Maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi. Alikuwa na miaka 38 ya kusogea. Alikuwa na miaka 38 ya kusogea katika bwawa, lakini akachagua kusema sina mtu. Mara ngapi tunasema sina connection? Kwa sababu kuna watu umekaa nao na kuna vitu wanavyoviongea umevichukua vimekuwa shida yako. Kuna semi tunatembea nazo zimekuwa za kwetu, lakini hazikutakiwa kuwa za kwetu. Kwa sababu tunahenga na watu waliopooza, watu wasioona, na watu walio vipofu. Kwa sababu wanazungumza katika upofu wao, kwa sababu wanazungumza katika kupooza kwao, na sisi tunazungumza katika upofu wao na katika kupooza kwao. Na matokeo yake tunashindwa kufanya lile jambo ambalo tulikuwa tunaweza kulifanya. Sentensi rahisi sana. Mara ngapi tumesema uchumi mgumu? Mikono juu. Mimi mmoja hapa. Nyewe mmeokoka basi. Mmeokoka sana. Mimi namuombaga Mungu msamaha. Mara ngapi tunasema Tanzania nchi ni ngumu? Hiyo ni kweli. Lakini maono yanakupeleka kwenye uhalisia wa kimungu. Maono yanakupeleka kwenye uhalisia. Ni kweli huyu mtu alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa anaweza kusogea. Uhalisia wa kweli ni kwamba alikuwa, lakini alikuwa anaweza kufanyaje? Kusogea. Sio kwamba wewe hauna tatizo lakini unaweza kusogea. Sio kwamba kinakuchukukuta sio cha kweli lakini unaweza kusogea. Ila shetani amekuambia uwezi kusogea. Na wewe umemsikiliza kwamba siwezi kufanyaje? Kusogea. Kwa sababu sina network, kwa sababu sina connection, kwa sababu nimezaliwa kwenye familia maskini, kwa sababu siongei Kiingereza, na umekubali. Siwezi kufanyaje? Sina mtu wa kunibeba.
Lakini kusogea unafanyaje? Amesema ninapokuja mimi. Jamani, si neno la Mungu limesema hivi? Kuna mtu ameniangalia akisema pastor kabla chakachua hivi. Kama sielewi, nitarudia tena mara moja. Yule mgonjwa akamjibu Bwana, sina mtu wa kunitia katika bwawa la maji. Si ndio Sina mtu wa kunitia katika bwawa. Kweli alikuwa amedanganya? Hapana. Huo ulikuwa uhalisia wa kwake. Na watu waliokuwa nao, kwa sababu wengine wengi walikuwa wakibebwa kupeleka kwenye bwawa. Na jambo lingine, uhalisia wao sio uhalisia wako. Yaani tuko willing kutembea kwenye uhalisia wa wengine na kuacha kutembea katika uhalisia wa kiungu. Narudia tena, huo uhalisia ni wa kweli. Halo, tupo pamoja? Uhalisia ni, lakini sio wewe utembee kwenye uhalisia wao. Kwa sababu wao Biblia imesema walikuwa vipofu. Walikuwa waliopooza. Si ndio Alafu huyu alikuwa mgonjwa. Kwa kuna tofauti kati yake na wao. Si ndio? Kwa hiyo yeye hakuwa kama wale. Yeye sio wale. Anasema hivi, neno la Mungu linasema jamani, vipofu, viwete, nao waliopooza. Hao walikuwa ni umati, si ndio? Alafu Biblia inasema hivi, kwa maana kuna wakati ambapo malaika, hiyo ni mstari. Alafu inasema mstari wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa. Tunaona tofauti kati ya yeye na umati. Umati, vipofu, viwete, waliopooza. Yeye ni mgonjwa. Yeye ana tatizo na wao lakini matatizo yao yako tofauti. Tuko pamoja? Yeye akaamua kutembea kwenye uhalisia wao badala kutembea kwenye uhalisia. Wakati nasoma nikasema Mungu utusaidie. Sina mtu ila naweza kusogea. Sina network ila naweza kusogea. Sina mtaji ila naweza kusogea. Ninaumwa na madaktari wamesema siwezi, ila ninaweza kusogea. Na kikubwa kuliko chote, Yesu anakuuliza wakati unasogea, unataka kuwa mzima? Come on somebody. Kila siku Yesu anakuuliza hilo swali. Unataka kuwa mzima? Point yetu ya nne nasema, ili maono yatimie inabidi uishi kwa imani. Inabidi uishi kwa imani. Yesu anamwambia mstari wa 8, simama, jitwike godoro lako uende. Jambo kubwa sana, na naamini mara nyingi tunalipuuzia kwa sababu kubwa moja. Kila mtu hapa anasema, hata mimi Yesu angenitokea leo akaniambia simama, jitwike godoro, na mimi mchungaji, mimi ningepona. Yeye alikuwa na Yesu physically. Lakini mimi na wewe sasa tumeokoka na sisi ni watoto wa Mungu. Na inabidi tukubaliane na uhalisia tulioukubali wa kimungu. Kama mimi nimeokoka, nimeamua kumuishia Mungu, inabidi nitembee katika uhalisia wa kiungu. Wanatuambiaje? Waraka wa pili wa Petro mlango wa 1 mstari wa 2 mpaka 4. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 1 mstari wa 2 mpaka 4 anasema hivi, neema na amani iwe kwenu kwa wingi katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Mstari wa 5 anasema, wa 3, uweza wake wa uungu umetupatia mambo yote tunayohitaji. Nitarudia hiyo sehemu tena. Uweza wake wa uungu umetupatia, sio utatupatia, umetupatia mambo yote tunayohitaji kwa ajili, sikiliza, kwa ajili ya uzima na uchaji wa Mungu, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwa sababu hiyo ametukirimia ahadi zake kuu na za thamani kupitia mambo haya, ili kupitia hayo mpate kuwa washiriki
wa asili ya uungu na kuokoka kutoka upotovu ulioko duniani unaosababishwa na tamaa mbaya. Anasema hivi, uweza wa kiungu, the divine nature of God, imetupatia mambo yote tunayohitaji. Yani mahitaji ya muhimu. Hizi sio yale mahitaji ya tamaa. Kwa ajili ya uzima na uchaji wa Mungu kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe. Sehemu ya kwanza ya asili ya uungu inatupatia wokovu na inatuwezesha kuishi maisha ya kuishinda dhambi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na ndio maana watu wengine saa nyingine hawaamini mtu anawezaje kuokoka na kuishi maisha matakatifu. Alafu anasema mstari wa 4, kwa sababu hiyo ametukirimia ahadi zake kuu na za thamani. Ahadi zake zinahusisha mambo yote pamoja na mambo ya miili yetu. Kwa kupigwa kwake tumepona, hiyo ni ahadi ya Mungu. Nitakupigania na utanyamaza kimya, hiyo ni ahadi ya Mungu. Ahadi zake zote anasema za thamani. Alafu anasema hivi, kupitia mambo haya, sikiliza, ili kupitia hayo mpate kuwa washiriki wa asili ya uungu. Yani sisi ni wanahisa wa asili ya Mungu. Sijui kama unaelewa mwanahisa ni nani. Mwanahisa maana yake ni mtu ambaye anamiliki sehemu ya kampuni fulani. Kama wewe ni mwanahisa wa benki ya CRDB, maana yake benki ya CRDB ikipata faida na wewe unapata faida. Kama wewe ni mwanahisa wa kampuni ya Coca-Cola, maana yake ile kampuni inapouzwa kwa mabilioni inapata faida na wewe unapata faida kwa sababu una hisa na kampuni fulani. Anasema tunashiriki asili ya Mungu. Yani sisi ni wanahisa wa asili ya kiungu. Na ukiangalia asili ya kiungu ni asili ambayo inaweza ikashindana na nguvu za adui. Gidi naomba unisomee Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Wakorintho wa pili mlango wa 10, Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Yesu anamwambia, na paraphrase, shida yako wewe sio ugonjwa na suluhisho lako haliko kwenye maji. Yeye alijua suluhisho lake liko kwenye maji. Kwa sababu alichotaka, mpaka Yesu anamuuliza unataka kuwa mzima, yani ni kama vile alitaka Yesu ambebe ampeleke kwenye maji. Yani kuna masuluhisho sisi tumeshayachukua, suluhisho langu ni hili hapa. Na hata uombe vipi unafunga lakini unamuelekeza Mungu muombe kwenye suluhisho hili hapa. Unaenda kanisani na semina zote suluhisho. Yani wewe ushamwambia Mungu, mwanangu suluhisho hili. Unataka kuwa mzima, jamaa anamuelekeza Yesu kwenye maji. Yesu yuko mbele yake lakini anamwelekeza Yesu kwenye suluhisho lake yeye. Watu wangapi tunaishi maisha ya kumwambia Yesu suluhisho langu ni hili hapa. Unataka kuwa mzima, sina mtu akunipeleka kwenye maji. Ebo, haudili na maji tena, unadili na Yesu. Yeye anamuonyesha kwamba suluhisho lako sio hapo ulipo na hayo maji unayoyaona. Macho ya mwili ndugu yangu yanatuonyesha obstacles za kila aina. Wote tukiangalia kwa macho ya mwili kwa maana ya kutafuta suluhisho siku zote yatatuonyesha suluhisho la kimwili, kwa sababu tunaangalia katika sehemu ambayo sio sahihi na tunaangalia katika sehemu ambayo haina jibu. Lakini breakthrough zetu zinapatikana kwenye kuchukua hatua ya imani, kufanya kile Yesu anachotaka tukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Point yetu ya mwisho mchana wa leo inasema maono huchochea ushindi wako dhidi ya adui. Maono huchochea, au niseme maono ya kimungu huchochea ushindi wako dhidi ya adui. Ushindi wako dhidi ya adui. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 22 mpaka 24.
Mambo ya Nyakati mlango wa 11 mstari wa 22 mpaka 24, neno la Mungu linasema, Benaya mwana wa Yehoyada alikuwa mpiganaji hodari kutoka Kabseli, ambaye alifanya mambo makubwa ya ujasiri. Aliwaua mashujaa wawili waliokuwa hodari kuliko wote wa Moabu. Pia alishuka shimoni kulipokuwa na theluji na kumuua simba. Alimuua Misri aliyekuwa na urefu kama dhiraa 5, ingawa Misri alikuwa na mkuki kama mti wa mfumaji mkononi mwake. Benaya akamwendea na rungu, akamnyang'anya Misri mkuki wake na kumuua nao. Haya yalikuwa mambo ya ushujaa ya Benaya mwana wa Yehoyada, naye pia alikuwa maarufu kama wale mashujaa watatu. Benaya anapenda kumwangalia katika jambo moja, ingawa tumeonyeshwa mambo matatu. Tunaambiwa Benaya alikuwa mwana wa Yehoyada, ambaye huyu baba yake pia alikuwa shujaa na hodari katika eneo la Kabseli. And then tunaambiwa jambo lake la kwanza la kishujaa, nasema Benaya aliwaua mashujaa wawili waliokuwa hodari kuliko wote wa Moabu. Alafu jambo la pili anasema pia alishuka shimoni kulipokuwa na theluji na kumuua simba. La tatu, alimuua Misri aliyekuwa na urefu wa dhiraa 5, huyu ni kama futi 7.5, ingawa Misri alikuwa na mkuki, kwa kuparaphrase, akamuua na silaha yake mwenyewe. Nataka ni focus kwenye mstari wa 22b anaposema pia alishuka shimoni kulipokuwa na theluji na kumuua simba. Nimesema kila kinachoandikwa kwenye Biblia kina maana na kina sababu kwa nini kiliandikwa. Benaya ukisoma mara zote alizoandikwa, aliandikwa kama mtu wa umuhimu kwenye maisha ya Daudi kwa maana ya ulinzi. Baadaye utaona Daudi akimchagua Benaya kuwa mkuu wa walinzi wake, na wakati Daudi anakufa anamkabidhi Benaya kuwa mkuu wa majeshi ya mtoto wake Solomon. Kwa nini Benaya unamuona akipandishwa katika kila sehemu katika maisha yake? Kwa sababu Benaya alikuwa akiangalia maisha katika macho ya rohoni. Napenda hiyo 23:22b kwa sababu Biblia inasema kwamba Benaya alishuka shimoni wakati wa theluji kumuua simba. Ukisoma Biblia na vitabu vya Biblia ambavyo vinaandikwa na watu wa zamani baada ya Yesu, wanaonyesha kabisa nyakati hizi. Wangapi sijui umesha kufika Serengeti au watu wanaosikia hawa simba wala watu? Kuna sehemu Lindi iko karibu na Selous Game, ukifika Manyara kuna sehemu vijiji viko karibu na mbuga za wanyama. Wakati huo watu walikuwa wachache, na sehemu nyingine utaona wanyama wanatembea karibu na watu. Ukiangalia hata YouTube utaona India simba wanatembea karibu na nyumba za watu kwa sababu watu wamesogea sana porini. Kipindi hiki inasemekana kabisa kwamba ilikuwa ni nyakati kama hizo ambapo saa nyingine wanyama wataenda katika sehemu ambazo kuna watu. Benaya kuingia shimoni ilikuwa ni kwamba ni mtu pekee katika eneo lao au kijiji chao au mji wao aliyethubutu kumuua simba kwa ajili ya kila mmoja katika eneo la kijiji chao. Lakini sio hivyo tu. Kwa kawaida mnyama wa tena anapokuwa shimoni, tayari huyo mnyama amefanyeje? Ameshategwa. Hana madhara tena na mwanadamu. Lakini Benaya unaona yeye alikuwa ni mtu ambaye anataka kumaliza shida hapo hapo. Yaani alikuwa na utani na adui. Simba yuko shimoni akasema, mwanangu sikiliza, huyu jamaa lazima tummalize kabla sijaenda kunywa chai. Biblia inasema kukiwa na theluji akaingia shimoni. Nao nikwambie kitu, kwa wale ambao walikuwa wanapigana, najua wengi mmeokoka na mje kumpiga mtu hata siku moja. Ukishaingia shimoni ndugu yangu, asilimia za ushindi ni chini ya 10. Kwa sababu huna nafasi ya kurudi na kujipanga kufanyeje. Yaani ukiingia shimoni ni ama zako ama zake. Unamuua na kuua. Lakini neno la Mungu nasema kukiwa na theluji, na theluji inateleza, Benaya akaingia akasema, mwanangu huyu adui lazima nimmalize leo hii. Yaani mtu wa macho ya rohoni hatacheza na adui katika maisha yake.
Hautasema nitaomba baadaye kama moyoni mwako unasukuma kuomba. Hautasema nitasoma neno la Mungu baadaye kama ndani ya moyo wako unajua huu ni wakati wa kulisoma neno la Mungu. Pale pale utakifanya kitu cha kimungu katika maisha yako. Hatuna muda ndugu yangu wa kusema baadaye. Hatuna muda wa kusema baadaye. Kwa chochote unachokihitaji, neno la Mungu linatudai kumkabili adui pale. Anasema yeye ni kama simba ngurumaye. Yaani mwanangu ukizubaa na kupiga. Na pale anaposema simba ngurumaye maana yake yule ni simba anayevizia. Kuvizia maana yake ni ukijisahau imekula kwako. Kwa hiyo neno la Mungu linatudai sisi kumkamata adui pale pale inapobidi kumkamata. Wakati najiandaa kusoma mambo mengi ya imani, tunatembea kwa imani, maono. Kafikiria nikasema neno la Mungu limetuambia kwenye naamini Mwanzo mlango wa 1. Pale anaposema Gideon, zaeni mkaongezeke. Napenda kwenye Kiingereza anasema be fruitful. Ukawe mzalishaji na mzidishaji. Ukawe mzalishaji na mzidishaji. Yaani mtu wa asili ya kiungu ni mtu ambaye anazalisha na kuzidisha. Pamoja na kwamba maana ya kwanza ilikuwa ikisema kuhusu uzao, lakini maana ya pili ilikuwa ikisema kuhusu productivity. Nikafikiria nikasema saa nyingine tuna excuse kwa sababu wanasayansi wanatuambia kwamba mwanadamu anatumia 20% ya ubongo wake. Sijui ngapi mmesikia hicho kitu. Yaani atuzidishi zaidi ya 20% hapo. Yaani ukizidi hapo kwenye 25-30 then una akili sana. Ukizidisha 20-25 una akili sana. Lakini unapofikiria unasema kwa nini tumeambiwa, na wanasayansi ni kama wanakubaliana. Kama moyoni nikawa nasukuma kusema kama wao wanasema tunatumia 20% kwenye kufikiri, basi 80 mimi naamini ni za kiroho mwanangu. Nabii to move katika roho. Si 20 za kimwili, 80 tunapiga maombi. 80 unasoma neno la Mungu. 80 wewe unakaza katika kusikia sauti ya Mungu na kulifanya alilosema ulifanye. Kwa sababu ni rahisi kuishi kama kila mtu aliyepooza, kama kila mtu aliyekipofu. Tukasubiri, wanasema walikuwa wakisubiri maji yatibuliwe. Kuna watu wanaishi maisha ya kusubiri maji yafanyeje? Kwa sababu wengine wanasubiri maji yafanyeje? Kwa sababu hiyo inabidi tusiwe na haraka. Wanasema usimharakishe Mungu, si ndio? Wewe una haraka sana, usimharakishe. Wewe umeitwa kuwa mzalishaji na mzidishaji. Nilikuwa naambia baada ya kwanza, sikufaulu sana hesabu, lakini kuzidisha najua na kuzalisha nafanya. Sijui 2 square, lakini mwamba lazima nizidishe. Lazima nizalishe katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema walikuwa umati. Jamani, walikuwa umati. Lakini Yesu akaenda kwa mtu huyu, mtu ambaye alikuwa na move lakini mdogo mdogo. Jamaa alikuwa mgonjwa lakini anasogea, ila anasubiri watu wa kumbeba kwa sababu kila mtu anabebwa. Sasa wewe unasubiri kubebwa kwa sababu kila mtu anabebwa wakati unaweza kusogea? Wewe unatakiwa usogee ndugu yangu. Yaani wewe sogea. Kama wao wanabebwa, wewe sogea. Usijifanye kwamba na unataka kubebwa kwa sababu kila mtu anabebwa. Hayo sio maisha tulioitiwa. Nimekuambia sisi sio wale Nuru. Sisi sio wale. Mwambie mwenzako sisi sio wale. Sisi sio wale wanaobebwa, wanaosubiri maji yatibuliwe. Sisi sio wale. Mwamba sisi mdogo mdogo tunasogea hivyo hivyo. Naomba ule mstari uniwekee mara moja tena, nimeupenda sana. Anasema sina mtu wa kunibeba. And then anasemaje ndugu yangu wa projector? Ile andiko tamu sana. Yule mgonjwa akamjibu akamwambia, Bwana, sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila ninapokuja mimi. Ninapokuja mimi, yani manake ninaposogea mimi. Lakini anataka kubebwa wakati anaweza akasogea. Unataka ubebwa wakati unaweza ukasogea. Unataka Mungu kuna vitu miujiza mingine Mungu atafanya kwa sababu anataka usogee. Nakwambia tu, ngoja. Kuna miujiza Mungu atafanya kwa sababu anataka usogee. Na alimwambiaje? Inuka,
chukua godoro lako uende. Muujiza wake ulikuwa kwenye kusogea. Kwa sababu alikuwa anaweza kusogea, lakini alikuwa hataki kusogea kwa sababu kila mtu anabebwa. Sasa unakaje na watu wanaobebwa mwanangu? Mmenyamaza kwa sababu unakaa na watu wanaobebwa. Wewe kwa nini unakaa na watu wanaobebwa? Mwambie mwenzako kwa nini unakaa na watu wanaobebwa. Eti kwa sababu kila mtu anabebwa unaona sema na mimi nataka kubebwa. Wakati wewe unaweza ukasogea. Alafu unaweka wimbo nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe. Niko salama. Hauko salama mwanangu. Wewe kama unaweza kusogea hauko salama. Mwambie mwanangu mimi sio wa kubebwa. Mimi ni wa kusogea. Mwanangu Bena anamuona simba anasema mimi nakula naye sahani moja. Yaani alikuwa na business na yule simba. Sijui kama unanielewa lakini. Yaani yule simba Bena angemwachia kijiji kilikuwa salama. Akaambia mimi naenda naye kule shimoni. Na kwa sababu hiyo jamaa huyu akawa mlinzi wa Daudi. Mkuu wa walinzi wa Daudi. Daudi anakaribia kufa, anasema wewe mwanangu, wewe ndio utakuwa in charge wa jeshi la Solomon. Come on somebody. Unafikiri utapandishwa cheo mwanangu wakati unabebwa? Afu unakuja hapa mchungaji leo mbele nataka kupandishwa cheo. Mungu anakuangalia mwanangu unabebwa utapandishwaje cheo? Watu wanaopandishwa cheo ni watu wanaosogea. Hauwezi kupandishwa cheo mwanangu kama unabebwa. Hauwezi. Lazima usogee kwa sababu kwanza hatuwezi kumdanganya Yesu. Tukubaliane hapa. Hatuendi kwenda pale ukajifanya mimi nataka kubebwa kwa sababu kila mtu kwenye maji siwezi kusogea. Yaani unafikiri kama alikuwa anamwangalia Yesu kwa shingo, siwezi kusogea, labda mtu akunibeba, afu akajisahau. Ila ninapokuja mimi. Yesu akasikia akisema unapokuja tena? Kumbe unasogea mwanangu? Hebu simama chukua godoro naenda wewe usinitanie mimi. Kumbe mwamba alikuwa anaweza kutembea. Ingawa shida yake tumesema ilikuwa halisi. Sijui kama unanielewa. Alikuwa kweli ni mgonjwa lakini mgonjwa anayesogea. Kuna wagonjwa wanaosogea na kuna wagonjwa wa kubebwa. Kubebwa na kusogea ni vitu viwili tofauti. Mimi naamini wengi hapa tunaweza tukasogea. Kwa sababu tumeokoka. Ukishaokoka tu Yesu anakupa uwezo wa kusogea. Kwa sababu tunatembea kwa imani na sio kwa kuona. Kama unatembea kwa imani manake mwanangu unasogea hata rohoni. Kama mwilini unaweza kusogea, unasogea rohoni kwenye maombi. Unasogea rohoni kwenye kuamini ahadi za Mungu. Unasogea rohoni kwa kuamini kwamba aliyosema ni kweli kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ni imagination. Yule bwana alikuwa hajioni akisogea mwenyewe. Kwa sababu alichokuwa anakiona kwa wengine. Kwa alikuwa anatembea kwa maono ya wengi. Wengi wote walikuwa wanabebwa. Kona yake anajiona mimi nafikiri kwa sababu kwa sababu halijawatokea wengine na hao ndo watu wanaokaa nao, basi nao naamini alitakutokea. Kwa sababu yeye aliona kupitia wao. Badala ya kuamini ndani yake kile kidogo alichokuwa anaweza kukifanya akifanye. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo afanyaje? Na nikasema asubuhi ni vibaya sana kusema ndivyo nilivyo. Yaani ukaongea tu ukasema mimi mchungaji unajua kuna kitu ambacho mke wangu hajanielewa. Unajua mimi nikijawa kifua huwa ninaongea. Nikijawa kifua mchungaji mimi ndio shida yangu huwa naongea. Lakini sasa naamini ndio Mungu alivyoniumba. Kwa hiyo nikiongea yule mama huwa anakasirika. Wewe si hujaumbwa hivyo. Hujaumbwa kuongea ovyo ovyo. Biblia imesema maneno yetu yajae munyu. Kwa usiseme kwamba mimi ndivyo nilivyo. Ukisema mimi ndivyo nilivyo unatembea kimwili. Unatembea katika asili ya mwili na sio asili ya roho. Kuna vitu sisi katika mwili wetu inabidi tuvikatae. Hata kama ninakiona kwenye maisha yangu. Nasema mimi ni mtoto wa Mungu. Sijaumbwa kuongea ovyo. Hata siku moja usije kusema mchungaji mimi ninajua hata bosi wangu anaelewa. Yaani sasa hivi ameshanizoea. Mwanangu utabaki kwenye position yako milele amina hapo hapo. Kuna watu mimi nimewasikia wanasema hivyo.
mimi kazini wananijua mchungaji. Mimi ni muwazi. Ni muwazi. Na naongea maneno sangine na wauma, lakini mimi ni muwazi. Sipendi kuficha. Mwanangu, sio kwamba unaficha, unaongea vibaya. Unaweza kuwa muwazi na mtu akakuelewa vizuri sana. Vizuri sana mtu akakuelewa. Sio kwamba kwa sababu ni muwazi tena unaongea ovyo ovyo tu. Alafu sasa mimi wananijua kazini. Mchungaji, kote nilikuwa hata shuleni ukauliza kule toka mdogo kindergarten mpaka wananijua. Hauko ulivyo. Uko Mungu alivyo. Yesu anakudai kutembea kama mtoto wa Mungu. Tusoma kwenye Wakorintho tukasema mtu wa asili ya mwili anayakataa mambo ya rohoni. Sio ayakubali, anayakataa. Mimi ni maombi yangu mtu wa Upsiti, ukubali kuongezwa na roho na utembee katika asili ya uungu, ambao tumesoma katika waraka wa Petro, ambayo inakuwezesha kuwa mshiriki. Inasema mshiriki maana yake ni mwanaisa. Yaani mwanangu ukinunua hisa, hizo faida zinakuja tu automatic. Hakunaga hata siku moja mwanaisa anaenda CRDB anawaomba faida. CRDB faida anakuja naomba mnitumie. Yaani itakuja tu automatically kwa sababu ni nani? Mwanaisa faida inakuja tu. Sasa huwezi kuwa mtoto wa Mungu alafu usitembee kama mtoto wa Mungu. Mwanahisa wa asili ya uungu anatembea kama mtoto wa Mungu. Manake unavyoviona na mipango yako hauipangi katika mwili. Tumesoma katika Wakorintho. Hatupigani kwa jinsi ya mwili, ingawa tunaoperate kwa jinsi ya mwili. Hatupambani kwa jinsi ya mwili. Benao na kijiji wake hatutajiwi hata mwanakijiji mmoja aliyekuja kuangalia kwenye shimo. Kwa sababu kila mtu kijijini alikuwa anatembea kwa jinsi ya mwili, kasoro Benao peke yake. Tunapambana kwa asili ya roho. Na nikwambie kitu. Kutembea katika asili ya kiungu ni jambo la upweke sana kwenye maisha ya mtu. Kubali kuwa mpweke. Mwanangu, waliobebwa ni wengi kuliko wanaosogea. Kwa hiyo wanaobebwa hawatakuelewa. Sasa usijisikie vibaya kama wanaobebwa hawakuelewi. Pamoja na kwamba ni upweke, lakini kwa nini unataka kuwa kama wanaobebwa? It's a lonely place to be kwa mtu anayetembea katika asili ya uungu. Yesu na wanafunzi wake amewafundisha miaka 3.5. Lakini Petro anamwambia Yesu, sio muda bado wewe upo. Wewe uendi bado. Yesu anamwambiaje Petro? Rudi nyuma yangu shetani. Anaongea na fikra za Petro. Anaongea na pattern of thoughts ya Petro. Imagine Yesu alikuwa mwenyewe kiasi gani wakati mwingi. Wanafunzi wake walikuwa hamuelewi. Wanaenda, wanavuka baharini, Yesu amepiga usingizi, amechoka, sio alikuwa amekula pilau siku hiyo, sio alikuwa amekula nini, amelala. Dhoruba kama yote. Wanakuja, "Wa Yesu hujali." Anawaambia, "Enyi wenye imani haba." Very lonely. Kwa sababu walikuwa nao wanakufa, sasa Yesu anazamaje tena wakati yuko nao? Walikuwa wanaangalia maji peke yao kwa jinsi ya kwao peke yao. Wanatembea na mtu ambaye amefufua wafu, lakini wanaogopa dhoruba ya mawimbi. Usihofu unapotembea katika asili ya kiungu ukajiona kituko. It's okay. Kwa sababu wanaosogea ni wachache na wanaobebwa ni wengi kuliko wanaosogea. Yaani ni bora wanaobebwa wanicheke kuliko nitembee kama wanaobebwa badala ya kutembea kama wanaosogea. Yaani nikichekwa na wanaobebwa ninaona ni badge of honor, kwamba ninatembea katika asili ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasimama pale ulipo. Anasema katika Yeremia 33, "Niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa." Sehemu nyingine anatuambia mambo makubwa yasiyochunguzika, mambo makubwa yaliyofichika, mambo makubwa tusiyoyajua. Neno la Mungu linatudai kutembea katika maombi. Yote hayo tunaongea ili yatimie, inabidi tuwe watu wa maombi. Kutaka kujua Mungu anasema nini na maisha yetu. Inaonyesha tuna mahusiano ya karibu kiasi gani na Mungu. Kama tunadumu katika kuomba
na kutaka kujua mapenzi yake haswa ni nini katika maisha yetu. Asubuhi ya leo na mchana huu ni vigumu sana kutembea katika asili ya uungu kama hauna mahusiano ya kweli na Yesu Kristo. Kama haujawahi kuchukua hatua na kusema ninataka niishi maisha ya kumpendeza Kristo, nataka niwe na mahusiano binafsi na Yesu Kristo, niachane na dhambi, niachane na kufuata ulimwengu na mambo yake. Tuna nafasi tena siku ya leo ya kuchukua hatua moja ya imani na kusema, Yesu, nataka nianze safari na wewe ili niweze kutembea ndani katika asili ya uungu. Maono yangu, mipango yangu ya maisha ni iweke katika wewe. Ndoa yangu, watoto wangu, kazi yangu, biashara yangu, mipango yangu ya sasa na ya baadaye, ninaikabidhi mikononi mwako, ili vyote hivyo ambavyo ninavifikiria, ninaviimagine kwenye maisha yangu, ninavyotarajia kwenye maisha yangu, the whole package of vision, iwepo katika mpango wako, katika asili ya uungu. Nipambane ndani ya roho dhidi ya adui, lakini nisitembee katika mwili. Wakati wako ni huu. Naweza tukaomba pamoja maombi haya. Kama uko hapa au uko online, unaweza kusema na mimi maneno haya machache. Sema, Baba, ninakuja mbele zako. Nataka niweze kutembea na wewe katika asili yako. Nimechoka kutembea mwilini. Nimechoka kushindana katika mwili. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Niwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza, ili niweze kushinda katika vita vya roho. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunifanya mtoto wako. Na asante kwa rehema na neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa wema wako. Asante kwa ukuu wako. Kwa wale wote ambao Bwana wamekubali kutembea na wewe siku hii ya leo, ninaomba Bwana ukawawezeshe kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu kutembea na kuishi maisha matakatifu. Mfalme wa ajabu,